Habari za mchana ninyi nyote. Nafurahi kuwaona wote. Tumekuwa na juma zuri. Tupo katika somo la tatu la mafunzo yetu ya historia ya ukombozi. Katika juma hili, je, kila mmoja wetu anacho kitini? Kichwa cha somo letu la leo ni maisha ya Henoko. Maisha ya Henoko. Nina hakika kwamba kama umekuwepo kanisani kwetu kwa siku kadhaa, utakuwa umekwisha sikia kuhusu maisha ya Henoko. Na leo tunakwenda kujifunza maisha ya Henoko, na kwamba kwa nini huyu mtu Henoko alikuwa ni mtu wa pekee. Henoko alikuwa kizazi cha saba cha ukoo wa Adamu. Kama tulivyokwisha kujifunza vizazi katika kitabu cha Mwanzo sura ya tano, Henoko alikuwa mtu wa saba katika vizazi hivyo. Kulikuwa na vizazi kumi jumla yake, kutoka Adamu mpaka Nuhu, na Henoko akiwa ni mtu wa saba. Jina la Henoko katika Kiebrania ni Hanoko. Hanoko likiwa na maana ya aliyejitoa au kutolewa, kubuniwa au mwalimu. Hizi ndizo maana ya jina la Henoko au Hanoko: aliyejitoa, aliyebuniwa na mwalimu. Sasa ni jambo la kipekee gani tunalikuta kwa Henoko na maisha yake? Jambo la kwanza, Henoko hakufa. Hili ni jambo la ajabu. Katika Mwanzo sura ya tano, neno kufa, neno peke yake kufa, linatajwa mara nane. Adamu alikufa, Seti alikufa, Enoshi alikufa, wote walikufa isipokuwa Henoko. Ukisoma mstari wa tano, wa nane, wa kumi na moja, kumi na nne, kumi na saba, ishirini, ishirini na saba, thelathini na moja, utaona wote walikufa. Lakini kuhusu Henoko, tumekwisha kusoma Mwanzo tano mstari wa ishirini na nne kwamba kwa wazi kabisa inasema hivi: naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Kwa hiyo kutoka hapo ni vigumu kuelewa kuwa neno kutoweka kuna maana kwamba Mungu alimtwaa, au ana maana gani kwamba hakufa? Ina maana gani kutoweka? Tukisoma kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6, imekuwa kidogo wazi. Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimuhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunaona kuwa Waibrania sura ya 11 anafafanua kwa wazi kabisa kuwa Biblia inaposema Mungu alimtwaa, maana yake ni kwamba Henoko hakuona mauti, bali alikwenda mbinguni bila kufa. Sasa iliwezekanaje kwamba asione kifo? Kufuatana na andiko la Mwanzo 5 mstari wa 21 mpaka 24, neno kuu hapa ni mabadiliko au kubadilishwa. Neno hili kwa Kiingereza lina maana ya kubadilika au kutoka hali ya mwili na kuwa mwili wa roho na kuchukuliwa mbinguni bila kufa. Sababu ya Henoko ni ukweli kwamba alitembea na Mungu kwa miaka 300 hata Mungu akamtwaa. Je, maana yake ni nini tunaposema kutembea na Mungu? Mungu ni roho. Mungu hana mwili. Kwa hiyo unatembeaje naye? Maana yake nini kutembea na Mungu? Kufuatana na vizazi au elimu ya vizazi katika Mwanzo, kutembea na Mungu maana yake ni kumfuata kwa kutii na kujitoa kwake. Kufuata mapenzi ya yule anayekuongoza. Maana yake pia ni kuwa unaacha mapenzi na matakwa yako
unafuata mapenzi ya Mungu, huko ndiko kutembea na Mungu. Henoko alitembea na Mungu kwa jinsi hiyo kwa muda wa miaka 300, siku kwa siku, wala sio siku chache tu, wala sio majuma, wala sio miaka michache, bali kwa muda wa miaka 300. Na hiyo sehemu ndio imekuwa sehemu kubwa ya kuvutia kuhusu maisha ya Henoko, kuwa na muendelezo wa kutembea na Mungu kwa muda mrefu. Kwa sababu tunaweza kutembea na Mungu hata sisi kwa muda fulani unapojisikia vizuri, au wakati huna jambo la kufanya lingine na hali kama hiyo. Lakini Henoko alitembea na Mungu kwa muda wa miaka 300. Biblia inasema kuwa wakati huo alikuwa na wana wa kiume na wa kike. Sio kwamba hakuwa na kazi ya kufanya, wala sio kwamba alikuwa na mtoto Metusela peke yake. Kusema alikuwa na wana wa kike na wa kiume ni kwamba alikuwa na maisha ya kawaida kama watu wengine. Alikuwa ameoa, alikuwa na watoto, alikuwa na kazi na mengineyo mengi. Lakini alilima pia. Sijui alivyofanya, sielewi. Alifanya kazi zote ambazo kila mtu alifanya. Pamoja na kufanya hayo yote, bado alitembea na Mungu kwa muda wa miaka 300. Hilo ni jambo la muhimu sana. Aliwezaje kufanya mambo hayo yote? Alifanya hivyo kwa kujitoa, kwa kutoa mapenzi yake kwa mapenzi ya Mungu. Yani aliacha mapenzi yake kabisa na kuyafuata mapenzi ya Mungu. Alifanya hivyo katika kila hatua ya maisha yake, wala sio kwa mawazo yake tu. Alifanya hivyo kwa kujitolea kabisa, kwa hiari, kutoka moyoni mwake. Hakuna aliyemlazimisha. Alifanya kwa kupenda kwake mwenyewe, bila sharti lolote. Huko ndiko kutembea na Mungu. Niseme kwa njia nyingine kwamba iwapo unatembea na mtu fulani, mko wawili njiani, lakini wakati huo mnaonekana kama ni mtu mmoja. Kwa hiyo Henoko alipotembea na Mungu alikuwa ni mmoja na Mungu, au umoja na Mungu. Ili kuweza kutembea na Mungu unahitaji kuwa sawa na Mungu, au kwenda sambamba na Mungu katika mambo makuu manne. Jambo la kwanza katika mambo haya manne, hatima yako inatakiwa iwe sawa na hatima ya Mungu. Tunaposema hatima, maana yake ni kwamba lengo moja, kuwa na lengo moja. Lengo ni nini katika maisha? Uwe na lengo lile lile sawa na kusudi la Mungu katika maisha yako. Je, kusudi la Mungu kwako ni nini? Unatakiwa kuwa na hatima ya kuelekea kule ambako Mungu anataka kwenda. Kwa mfano, safari ya wana wa Israeli jangwani, hatima ya wana wa Israeli ilikuwa nini? Hatima yao ilikuwa ni kufika Kanaani, ndiko Mungu aliwataka kwenda. Ilikuwa ndiyo hatima yao. Kila mmoja alijua kuwa kufika Kanaani ndiko ilikuwa ni kutembea na Mungu, kutimiza lengo moja. Jambo la pili, kuwa sambamba na Mungu au kwenda sawa na Mungu, ni jinsi ambavyo tutafikia hatima hiyo. Kwa jinsi gani? Hapa tunaweza kuona ramani ya jangwa. Walianzia hapa Ramesesi, na Kanaani iko huko juu, ndio hatima yao. Kutoka Ramesses mpaka Kanani kulikuwa na njia kuu tatu ambazo wangeweza kuzipitia ili kufika. Njia ya kwanza ilikuwa kupitia hapa kwa Wafilisti, lakini Mungu hakuwapitisha njia hiyo. Njia ya pili ilikuwa kupitia Shuri, walipita hapa nayo Mungu hakuwapitisha. Na njia ilikuwa kupitia, njia nyingine ilikuwa kupitia mlima Seiri, lakini Mungu alifikiri, lakini kila mmoja wao walifikiri labda tungepita hapa au tungepita njia hii. Kwa hiyo waligeukia kushoto kufuata njia hiyo, lakini Mungu hakuwaambia kwamba waende huko. Ndipo akamwambia Musa awarudishe nyuma, akamsema hamtakwenda katika njia hiyo waliokuwa wanaiona wao. Sasa Mungu aliwapeleka wapi? Kupitia bahari ya Shamu, ili wavuke na kuingia jangwa. Mahali pasipo na njia kabisa. Hakuna njia huko walikoelekezwa. Hakuna mwanadamu aliyewahi kupita huko. Mungu alifanya njia mpya kabisa jangwani. Na bado walitakiwa kutembea na Mungu, wala sio katika zile njia nyingine tatu walizoziona wao. Hizo nyingine zilikuwa ni njia za wanadamu. Mungu hakuwapitisha katika njia hizo. Mnaujua wimbo unaosema Mungu hufanya njia mahali pasipo na njia? Ningependa kuimba wimbo huu, lakini hatutafanya hivi. Ndivyo alivyofanya Mungu. Alifanya njia katika bahari ya Shamu na katika jangwa. Kwa hiyo tunapaswa kufuata njia ile ile ya Mungu. Hivyo tunaweza kutembea na Mungu. Ikiwa mnakwenda mahali fulani, mmoja anakwenda kwa treni, mwingine anaenda kwa gari, huko ni kwenda sehemu moja, lakini sio kutembea pamoja. Jambo la tatu la kwenda sambamba na Mungu au kuwa sawa na Mungu ni kutembea na Mungu katika mioyo yetu. Mioyo yetu inapaswa kuwa sawa mbele za Mungu. Wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani kwa miaka 40, mara nyingi walimnungunikia Mungu. Unajua walivyosema? Walisema kuwa ni heri tungerudi Misri, ni heri tungekufa Misri. Tunatamani mtu mmoja
aturudishe Misri. Walirudia kauli hizo mara nyingi wakimnungunikia Mungu. Hali hii ilikuwa inafunua nini? Hali hii ilikuwa inadhihirisha kuwa mioyo yao ilikuwa iko Misri bado. Watu wote waliolalamika namna hiyo walikufa jangwani. Hawakuweza kufika Kanaani. Ingawa walikuwa wanafuata na kusema, ametuleta, tumechoka. Mioyo yao ilikuwa Misri, yani mioyo yao ilikuwa duniani. Ndivyo ilivyo hata sasa kwetu. Mwili unaweza kuwa kanisani, lakini nia yako, nia za watu ziko mbali kule Misri. Huko sio kutembea na Mungu. Jambo lingine la nne na la mwisho la kuwa sawa na Mungu au kwenda sambamba na Mungu ni lile la mwendo wa safari au ile kasi yetu au kwenda na wakati mwafaka. Lazima tuwe sawa. Kuwa katika wakati ni muhimu sana. Wakati ni ufunguo. Kila wakati wingu lilipoinuliwa walitakiwa mnakumbuka kwamba juu kulikuwa na juu nguzo ya wingu na nguzo ya moto vilivyowaongoza wana wa Israeli jangwani, mnakumbuka. Wakati wingu lilipoinuliwa ulikuwa ni muda wa kila mmoja kuondoka, na liliposimama na mmoja alisimama na kila mtu ilibidi asimame. Walilifuata wingu. Asingeweza mtu yeyote kusema tulia kidogo kwanza au mimi bado siko tayari. Wingu likiondoka unapaswa kuondoka. Kwa hiyo mwitikio wetu na muda wetu wa maisha viwe sawa na Mungu anavyotaka. Upande wetu tunaishije maisha ya imani? Mara nyingi tunajali sana muda wa kazi zetu. Sina muda wa kanisani sasa. Watu wanasema hivi. Au nitakwenda nikipata muda. Hiyo sio sawa. Watu hao hawatembei na Mungu. Muda ni jambo muhimu sana. Ni nini mwitikio wa maisha yetu sisi tunaomwamini Mungu? Ni pale tunapofanya ibada ya siku ya Bwana katika juma. Kila siku ya saba tumeambiwa tunapaswa kuacha kila kitu na kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Huo ni mwitikio ambao Mungu anatutaka kuufuata. Tunahitaji kutembea na Mungu kama Henoko. Na Biblia inasema kuwa kutembea na Mungu maana yake ni kumpendeza Mungu machoni pake. Tunampendeza Mungu hivyo. Waibrania 11 mstari wa 5 Biblia inasema Henoko alitembea na Mungu kwa sababu alimpendeza Mungu. Sasa tunawezaje kutembea na Mungu na kumpendeza? Ni nini kinachohitajika ili kumpendeza Mungu na kutembea pamoja naye? Kilichohitajika kumpendeza Mungu ni kutembea na Mungu. Na hapo kuna mambo kadhaa tunayaona. Jambo la kwanza linalotakiwa ni imani. Katika Waebrania 11 mstari wa 6 Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. Jambo la pili kilichohitajika au jambo linalohitajika ili kumpendeza Mungu ni kutembea naye. Ili kutembea pamoja naye ni saburi. Saburi. Hili ni jambo kubwa na la muhimu sana katika maisha ya kutembea na Mungu. Hata kwa Henoko kwamba alitembea na Mungu miaka 300. Hapo tunahitaji saburi. Kwa mfano, katika Waibrania sura ya 10 mstari wa 36 anasema maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Tena katika Waibrania 10 mstari ule wa 38 anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Huwezi kumpendeza Mungu ukisitasita. Kusitasita maana yake ni nini? Ni kuishi maisha ya imani halafu unafikia tena kusema nimechoka. Halafu narudi duniani. Ukifanya hivyo humpendezi Mungu. Na Mungu hawezi kupendezwa nawe. Huwezi kutembea na Mungu kwa namna hiyo. Unahitaji kuwa na subira au saburi. Kwa hiyo kutembea na Mungu maana yake ni kumpendeza Mungu. Kutembea na Mungu maana ni moja hiyo hiyo pamoja na kumpendeza Mungu. Hebu nikuulize swali. Unafikiri ni kikwazo gani kilicho kikuu sana kinachozuia watu kumpendeza Mungu? Biblia inatuambia kuwa kuna kitu kimoja
kikubwa kinachotuzuia tusimpendeze Mungu. Hiyo ni katika Warumi sura ya 8 mstari wa 8. Tunasoma kwamba wale wa ufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo moja ya kizuizi kikubwa kwetu kumpendeza Mungu na kutembea pamoja na Mungu ni mili yetu sisi wenyewe. Ukiishi kwa kufuata mwili, huwezi kumpendeza Mungu na huwezi kutembea na Mungu. Ukiwa katika mwili, huwezi kumpendeza Mungu. Hebu tuangalie baadhi ya maandiko. Wahubiri Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 6 na wa 8, mstari wa 6 na wa 7, anasema hivi: kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Ukitaka amani katika maisha yako, weka nia yako katika roho wa Mungu au mambo ya Mungu. Mstari wa 7: kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Yaani unakuwa adui, unafanyika kuwa adui wa Mungu. Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo watu wanaoishi kwa kufuata mwili wanafanyika adui wa Mungu. Hawajui mapenzi ya Mungu ni nini, hawajali. Kimsingi wanaishi katika kifo hivi sasa. Hivyo hawawezi kutembea na Mungu. Pia katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema, basi enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Unaona? Tunapaswa kuenenda kwa roho ili tuweze kutembea na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Kwa hiyo katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24 tunasoma kwamba na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo ina maana kwamba Henoko, kutembea na Mungu kwa muda wa miaka 300, alidumu kuua au kuufisha mwili wake. Hiyo ilimwezesha kutembea na Mungu. Unakumbuka kuwa tumeona kwamba roho na mwili huwa vinashindana. Hii inatokana na anguko. Kwa sababu Mungu alipomuumba Adamu hapo kwanza, mpango wa Mungu ulikuwa ni roho itawale nafsi na nafsi iutawale mwili. Lakini kwa sababu ya anguko, mpango huu ulipinduliwa juu chini. Kila moja inashindana na nyingine. Henoko alirejesha hali ile ya asili katika maisha yake. Ndio maana aliweza kutembea na Mungu. Aliweza kutawala mwili wake. Akawa na uwezo wa kutembea na Mungu. Nasi ndivyo tunavyopaswa kuwa. Kufanya hivyo hivyo. Si ndio? Amen. Ni watu ambao wanapenda kutembea na Mungu. Kama sivyo, tunaweza kuacha hata somo letu hapa, tukarudi tu nyumbani. Lakini najua tunapenda kutembea na Mungu. Sivyo? Natumaini hivyo ndivyo ilivyo. Sasa, tunafanyeje? Tunawezaje kuufisha mwili na kutembea na Mungu? Katika nyakati za Agano la Kale, ibada zao daima zilihusishwa na dhabihu. Dhabihu ilikuwa ni nini? Walitakiwa kumleta mnyama na kumuua na kutoa damu yake na kumweka mnyama juu ya madhabahu na kumteketeza. Hiyo ndiyo ilikuwa ibada. Lakini leo hatufanyi hivyo. Katika Agano Jipya, ibada zetu ni tofauti. Hatufanyi hivyo. Lakini ile maana ya ndani ya kiroho ya kuabudu imebaki ni ile ile. Taratibu zimebadilika za kufanya ibada. Mfumo umebadilika. Lakini roho ya ibada na nia ya ibada ni ile ile.
Sasa ni roho gani hiyo? Katika hiyo, kwa hiyo katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza tunasoma kwamba basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndivyo ibada yenu yenye maana. Ibada au kuabudu ni ufunguo wa kuufisha mwili au kuua mwili. Ibada ni nini? Ibada ni kujitoa mwenyewe kuwa dhabihu iliyo hai. Kuabudu ni kuifisha miili yetu. Kuabudu ndilo jibu la mambo yote. Katika nyakati za Agano la Kale inatuonyesha kuwa walitenda kwa mifano ya vitendo. Walifanya kwa vitendo. Walimuua mnyama. Unapoona hivyo ndio unasema, ah, kumbe ndivyo walivyo na mimi napaswa kufanya hivyo. Yaani kufa. Kufa miili yetu. Jambo la kuona kwa macho. Lakini sasa tunafanya tofauti. Bado ni jambo lile lile la ibada. Unapomwabudu Mungu unaufisha mwili au kuua mwili wako. Unamuua mnyama aliye ndani yako sasa. Na ndipo unaweza kutembea na Mungu. Kwa hiyo elimu ya vizazi katika Mwanzo sura ya 5 inayoitwa kizazi cha Seti kinatufunulia sisi mtindo wa maisha ya kumwabudu Mungu na maisha halisi ya kuabudu. Katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26 tunasoma kwamba Seti naye akamzaa mwana akamuita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Je, maana yake ni nini? Kwamba ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Yaani baada ya kuzaliwa kwa Enosh ndipo watu walianza kuliitia jina la Bwana. Usemi huu unaotumika kuliitia jina la Bwana ni usemi kama nahau au mithali maalum katika Kiebrania. Kimsingi ni kwamba utaratibu wa kawaida wa ibada za wazi kwa watu wote ndipo zilipoanza. Kuliitia jina la Bwana kuna maana ya kuwa na uhusiano wa ndani na Mungu. Unapomwita kwa jina lake una ukaribu naye, ndio maana yake. Kwa hiyo katika siku za Enosh ndipo watu walianza ushirikiano wa kiundani na Mungu kwa kuwa na utaratibu maalum wa ibada, kama ilivyo leo kwetu sisi. Kwanza watu kukusanyika pamoja katika ibada kila juma. Lakini kabla ya wakati huo kulikuwa na ibada za mtu binafsi au ibada za kifamilia. Lakini kuanzia wakati wa Enosh watu walianza kukusanyika pamoja na kuwa na ibada ya watu wote. Kwa nini jambo hili liliweza kutokea wakati maalum kama huu? Jibu la swali hili ni kwamba ni kwa jina la Enosh ndio maana mambo haya yalitokea. Jina la Enosh ambalo baba yake Seti alimpa lilikuwa na ukiri wa imani. Enosh lina maana gani? Maana ya Enosh ni kwamba mtu. Maana yake ni mtu au kitu kilicho dhaifu. Likiwa na maana ya kwamba mwanadamu ni dhaifu. Huo ndio ulikuwa ukiri kupitia jina. Kwamba mwanadamu ni dhaifu. Sisi ni dhaifu kujiokoa wenyewe hatuwezi. Ni dhaifu kusimama sisi wenyewe peke yetu hatuwezi. Huo ulikuwa ndio ukiri wa Seti. Ndio maana walianza kukusanyika pamoja kuabudu. Kwa hiyo walipokusanyika kuabudu, kila kitendo cha idadi ya pamoja, kile kitendo kile cha kukusanyika pamoja, ulikuwa ni ukiri kwamba siwezi kujiokoa mwenyewe, siwezi kusimama peke yangu,
nahitaji msaada wa Mungu. Hicho ndicho kiini cha roho ya kuabudu. Leo wewe unapokuja hapa, ingawa huwezi kutamka, hutamki kwa kinywa chako maneno hayo, hata hivyo unafanya ukiri huo kwa kukaa hapa na kuabudu. Unasema moyoni mwako, Mungu, nahitaji msaada wako. Siwezi kufanya haya peke yangu, na kutegemea wewe. Hiyo ndio ibada. Na hiyo ilianza wakati wa siku za Enoshi. Kuanzia wakati wa Enoshi mpaka sasa, vizazi vyote vilianza kumwabudu Mungu kwa namna hii. Mtindo wao wa maisha ulikuwa mtindo wa kuabudu, na imani yao ilikuwa ukiri ule ule kwamba tunahitaji kumtumaini Mungu, tunahitaji kumtegemea Mungu. Na sio hivyo tu, bali walikuwa na utaratibu wa ibada ya pamoja. Kwa hiyo mwitikio wa maisha yao ulihusisha kuzungukwa na ibada za kukusanyika kila juma. Lilikuwa ndilo jambo muhimu kwao. Kila jambo katika maisha liliendana na ibada. Huu ndio mtindo wa maisha ya muamini wa kweli. Huko ndiko kutembea na Mungu. Huko ndio kumwabudu Mungu, wakati kila jambo limezungukwa na hali ya ibada. Katika Amos sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Angalia, anaongelea kutembea pamoja. Je, unafikiri kuwa Biblia inasema juu ya watu wawili kutembea pamoja hapa duniani? Anasema jinsi ambavyo unaweza kutembea na Mungu, ni lazima uwe umepatana naye. Mungu alikuwa ni patano la kutembea pamoja naye. Neno la kupatana katika Kiebrania linalotumika ni moed. Moed. Likiwa na maana ya sherehe. Neno hili lilitumika katika sikukuu kama vile Pasaka au sikukuu ya vibanda. Ni nini sikukuu ya msingi hasa katika Biblia au Agano la Kale? Katika Agano la Kale, sikukuu ya msingi ilikuwa ni siku ya Sabato. Huu ulikuwa ndio msingi wa sikukuu zote za Agano la Kale. Hayo ni mapatano yetu, siku ya Bwana, mapatano yetu na Mungu. Ukishindwa kutunza mapatano, itakuwa ni vigumu kutembea naye. Bali ukitunza mapatano yako na Mungu, utaweza kutembea na Mungu. Hivyo ndivyo tunavyotembea na Mungu. Mwitikio wa maisha yetu yote uandamane na yeye katika ibada. Jambo la tatu ni hili. Henoko alianza kutembea na Mungu baada ya kumzaa Metusela. Sawa? Henoko alianza kutembea na Mungu baada ya kumzaa Metusela. Jina la Metusela lina maana kwamba atakapokufa, mwisho utakuja. Atakapokufa, mwisho utakuja. Hivyo ndio maana ya jina la Metusela. Sio jina zuri. Kwa hiyo Metusela linagawanyika sehemu mbili. Kuna metu, maana yake kifo. Sela, maana yake kutuma. Kwa hiyo atakapokufa, kifo kitatumwa. Hiyo ndio maana yake. Kwa nini Henoko alimuita mtoto wake Metusela? Sababu ni kwamba Henoko alipewa ufunuo wa Mungu kwamba Metusela alipozaliwa. Biblia inasema Henoko aliishi kwa miaka 365. Akamzaa Metusela akiwa na miaka 65. Toka kuzaliwa mpaka miaka 65, Henoko hakutembea na Mungu. Yaani hakuwa na maisha mazuri. Akiwa na miaka 65, akamzaa Metusela. Ndipo Mungu alimpa ufunuo wa siku zijazo. Ndipo alitubu
akiwa na miaka 65 na kumgeukia Mungu na kutembea na Mungu kwa miaka 300. Hayo yalikuwa ndio maisha ya Henoko. Mtoto alipozaliwa, Mungu alimwambia umpa mtoto jina la Metusela. Maana yake atakapokufa mwisho utakuja. Angeweza kuuliza, kwa nini Mungu? Kwa nini apewe jina hili? Mungu alimpa majibu. Mungu alimpa ufunuo. Je, alipokea ufunuo wa namna gani? Ufunuo wa mwisho. Wale mnaojaza kwenye vitini vyenu, jaza mwisho. Sina maana ya kwamba mwisho wa somo, hapana. Tumeona ni ufunuo gani aliopewa. Hebu tuangalie katika vizazi. Metusela alipomzaa mtoto alikuwa na miaka 187. Ndipo akamzaa Lameki. Na Lameki alikuwa na miaka 182 akamzaa Nuhu. Na Nuhu alikuwa na miaka 600 gharika ilipokuja. Na gharika ulikuwa ndio mwisho wa ulimwengu wa kwanza. Gharika ulikuwa ndio mwisho. Ukijumlisha tarakimu hizi zote unapata miaka 969. Kufuatana na Mwanzo sura ya 5 mstari wa 27, Metusela alikufa akiwa na miaka 969. Ndiye mtu aliyeishi muda mrefu katika Biblia. Unadhani kuwa kuna mashaka kwamba mwaka aliyokufa ndio gharika ilitokea? Hapana. Tunaweza kuthibitisha kutokana na maana ya jina lake kuwa atakapokufa mwisho utakuja. Sawa na maana ya jina lake, alipokufa gharika ikatokea. Sio tu kuhusu mwaka, lakini ukiangalia siku aliozaliwa. Tukiangalia kitabu kinachoitwa Seda Olam, nadhani kinapatikana Amazon siku hizi, kinatuambia kuwa Metusela alikufa lini. Mwaka wa 600 wa Nuhu, yani alipokuwa na miaka 600, ndipo Metusela alikufa. Siku gani? Mwezi wa pili, siku ya 10, ndipo Metusela alikufa. Kinasema Metusela alikufa mwaka wa 600 wa Nuhu, mwezi wa pili na siku ya 10. Gharika ilitokea lini? Gharika ilianza mwezi wa pili, siku ya 17. Kwa hiyo Metusela alikufa siku ya 10, gharika siku ya 17. Juma moja kabla ya gharika, Metusela alikufa. Ukisoma Mwanzo sura ya 7, nini kilitokea juma moja kabla ya gharika? Mungu alimwambia Nuhu kuingia ndani ya safina. Mungu alimwambia kuandaa kila kitu na kuingia ndani ya safina, kwa sababu baada ya juma moja nitaleta gharika. Kwa hiyo Metusela alikufa. Mungu alimwambia kuingia ndani ya safina siku ya 7 baadaye gharika ikatokea. Ilitokea sawa sawa na maana ya jina lake, kwamba atakapokufa mwisho utatokea. Na ndivyo ilivyotokea. Huo ndio ufunuo ambao Henoko alipokea. Metusela alipozaliwa, Mungu alimwambia atakapokufa huyo mtoto utakuwa mwisho wa dunia. Hukumu itakuja. Tangu wakati huo Henoko alikuwa na hofu, kwa sababu alikuwa amemuonyesha hukumu. Ndio hofu ya Mungu ikamtawala. Akaanza kutembea na Mungu. Aliweka kando dhambi zote za ulimwengu huu. Alitubu, aligeuka maisha yake na kuanza kutembea na Mungu. Sawa sawa na Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 inavyosema, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu
madirisha ya mbinguni yakafunguka. Unaona, siku ya 17 ya mwezi wa pili gharika ilianza, na siku 7 kabla Metusela alikufa. Kwa hiyo baada ya kupokea ufunuo wakati wa mwisho, Henoko alitubu akiwa na miaka 65, na aliishi akiwa na dhamiri ya wakati wa mwisho. Tuna maana gani tunaposema dhamiri ya wakati wa mwisho? Aliishi maisha yenye mtazamo wa kwamba kuna mwisho unakuja. Aliishi akifikiri mwisho utakuja upesi. Nini kitakuja mwisho? Ni hukumu. Kwa hiyo aliishi akiwa na mtazamo wa kwamba hukumu itakuja upesi. Kwa hiyo ninapaswa kuwa tayari. Hiyo ndiyo dhamiri ya wakati wa mwisho. Katika Yuda sura ya ile moja mstari wa 14 na wa 15. Hili ndiyo andiko peke yake kuhusu Enoko alivyosema katika Biblia. Hatujui jambo lingine lolote aliyowahi kusema, bali ni hili tu. Ni mara moja imeandikwa kuhusu Henoko. Na Henoko mtu wa saba baada ya Adam alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Henoko alikuwa anaongea juu ya nini? Hukumu ulikuwa ndio ujumbe wake mkuu wa mahubiri yake. Kristo atakuja na kuhukumu wale wasiomcha Mungu kwa mambo mawili. Ni mambo gani hayo? Atawahukumu kuhusu mambo makuu mawili. Nayo ni jambo la kwanza, matendo yao. Jambo la pili, na maneno yao, yale wanayoyasema. Huu ni ukweli hata leo, na ni ukweli mpaka Yesu atakaporudi. Ina maana kuwa tujiangalie tunavyosema na tujiangalie tunavyotenda. Tutahukumiwa sawa sawa na matendo yetu, tena sawa sawa na maneno yetu. Tunapaswa kuishi maisha ya kumcha Mungu. Henoko baada ya kupata ufunuo huu aligeuza maisha yake. Tunachojifunza katika maisha ya Henoko ni kuwa hizi ndizo fikra alizokuwa nazo na dhamiri ya wakati wa mwisho. Hivi ndivyo tunavyopaswa kuwa ili kutembea na Mungu. Biblia inasema wazi kuwa mwanadamu amewekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa ni hukumu. Sisi sote tutakutana na hukumu hiyo. Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Je, tuko tayari kwa hilo? Tunapaswa kutubu kama Henoko alivyofanya. Hii ndio nia tunatakiwa kuwa nayo ili tuweze kutembea na Mungu, kwamba ni mwisho utakuja wakati wa maisha yangu, kwamba ni kweli au la. Haijalishi hiyo. Jambo hilo liko mikononi mwa Mungu. Tunachopaswa kufanya ni kufikiri kwamba maisha au mwisho wa utakuja katika maisha yangu, na hukumu itakuja wakati wa maisha yangu nionayo, na tunatakiwa kuwa tayari, na ndivyo tutakavyojiandaa kutembea na Mungu. Adam mtu wa kwanza alikuwa na miaka 930. Ebu tuseme kwamba Mungu alimuumba Adam mwaka wa kwanza. Tutaanzia kuhesabu hapo. Adam alikufa mwaka 930. Tunapoangalia vizazi hivi tunaona kuwa Adam alimzaa Seti akiwa na miaka 130. Na Seti akamzaa Enoshi akiwa na miaka 105. Enoshi alimzaa Kenani akiwa na miaka 90. Kenani alimzaa Mahalaleli akiwa na miaka 70. Mahalaleli alimzaa Yaredi akiwa na miaka 65. Yaredi alimzaa Henoko akiwa na miaka 162. Ukijumlisha hesabu hizi zote unapata miaka 622. Yaani
Maana yake ni kwamba Henok alizaliwa Adam akiwa na miaka 622. Halafu Biblia inatuambia kuwa aliishi miaka 365. Ndipo alimtoa. Ukijumulisha miaka 622 ukajumulisha na 365 unapata miaka 987. Hii ina maana kuwa Henoko alitwaliwa mwaka 987. Mambo haya ni muhimu, yana muhimu. Na muhimu wake ni nini? Adam alikufa mwaka 930. Henoko alitwaliwa mwaka 987. Adam ni mtu wa kwanza kufa katika vizazi vyote. Yaani kifo cha mwili. Pia alikuwa ni mtu wa kwanza kuishi. Na mtu wa pili alikuwa ni Henoko. Ambaye alikufa kwa kutwaliwa. Na mtu wa tatu alikuwa ni Seti. Seti alikufa mwaka 1042. Ni Mungu aliyeweka utaratibu huu. Mtu hawezi kuchagua atakavyoishi katika ulimwengu huu. Adamu alikufa kwanza. Kisha alimtoa Henoko akiwa ni mtu wa pili. Ni Mungu anayeweka utaratibu huu. Ni Mungu peke yake anayejua kwa nini alimtoa Henoko kwa muda huo. Hili linatufundisha somo muhimu sana. Mungu alimchukua Adamu kwanza. Alikufa kifo cha kawaida kabisa. Ili kutuonyesha kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ukitenda dhambi utakufa. Na mtu wa pili kuondoka alikuwa ni Henoko. Mungu alimtoa Henoko kutufundisha kuwa mpango wake wa asili aliyokusudia haukuwa kifo bali uzima wa milele. Kuishi milele na kubadilishwa kama Henoko. Lakini kwa sababu Adam alitenda dhambi, kifo kilikuja duniani. Kupitia Henoko tunapata tumaini kwamba bado tunatumaini tukiamini kama Henoko, tukitembea na Mungu kama Henoko, nasi tunaweza kubadilishwa. Sio hivyo tu, tulijifunza wakati uliopita kuwa Henoko alitubu na kuiamini Injili. Kwa hiyo kama alitubu na kuiamini Injili, basi aliokoka. Kwa hiyo ina maana gani? Adam alipokea uzima wa milele. Je, tunajifunza nini katika jambo hili? Tunajifunza kuwa kuna njia mbili za kufikia uzima wa milele. Hizo ni njia mbili, nazo ni zipi? Kwanza ni ufufuo. Adam alikufa, kama aliokoka, atafufuliwa. Njia ya pili ni ya kubadilishwa. Henoko hakufa lakini alibadilishwa. Hii ni njia mbili kufikia uzima wa milele. Huo ni ufufuo na ubadilisho au kugeuzwa. Adam anatuonyesha ufufuo na Henoko anatuonyesha mabadiliko kutoka mwili kwenda roho. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26 tunasoma kwamba adui wa mwisho atakaye batilishwa ni mauti. Pia katika Ufunuo 21 mstari wa 4 tunasoma kwamba naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena. Unakuja wakati hakutakuwa na kifo tena. Wakati wa mwisho Yesu akirudi, mauti haitakuwapo. Katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 anajumlisha haya yote kwa neno hili kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ndivyo kifo cha Adamu kinatuonyesha. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maisha ya Henoko yanatuonyesha hivyo. Hitimisho ni nini? Tunahitimisha kwamba kubadilishwa ni baraka ambayo imetunzwa kwa watakatifu watakaokuwa wanaishi wakati wa kurudi kwake Bwana Yesu Kristo. Maisha ya Henoko ni kivuli cha baraka hizi, kwa maana watakao kuwa hai watazipokea wakati wa kurudi kwa Yesu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na 17 anasema,
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, yani kama vile Adamu. Kisha sisi tulio hai, tulio salia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Huu ni ufufuo, ni mfano wa Henoko. Hivi ndivyo maisha ya Henoko yanavyotufundisha. Kwa watakatifu watakao kuwa hai wakati wa kurudi Kristo, hata sema mmekufa siwa fufui, hapana. Atatuchukua kwa kutubadilisha. Hizi ni baraka ambazo Henoko na Elia walizipokea katika Agano la Kale. Na tunaamini hivyo. Tunaamini kuwa Yesu akirudi wakati wa uhai wetu tutazipokea. Kama nilivyotangulia kusema, ikitokea au isipotokea, Mungu anajua. Hiyo sio kazi yetu. Lakini tukiamini hivyo, tunaweza kutembea na Mungu kama Henoko alivyotembea na Mungu. Hizo ni baraka tunataka kuzipokea. Na tumaini kwamba kurudi kwa Yesu kumekaribia na kutatokea wakati wa uhai wa maisha yangu. Tuamini hivyo na tuishi hivyo ili tutembee na Mungu kama Henoko alivyofanya. Amen. Sasa tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno hili ulilotupatia. Hili neno la kutubadilisha. Baba, tusaidie kuamini kama Henoko alivyokuamini kwamba Kristo atarudi wakati wa uhai wake, ili tuweze kutembea na wewe katika maisha yangu yetu yote. Baba, ninaomba kuwa uifanye siku ya leo kama siku ya kuzaliwa kwa Metusela, siku ambayo Henoko alitubu na siku aliyoanza kuishi kwa dhamiri ya wakati wako. Baba, ninaomba utuwezeshe kila mmoja wetu kuanza siku ya leo, kuanza kutembea na wewe kuanzia leo, ili tuweze kutembea na wewe na maisha yetu ya kupendeze machoni pako. Tusaidie kuifisha mili yetu kwa kuishi maisha ya ibada, kwa muonekano wetu na muda wetu uzungukwe na uwepo wako. Tunakushukuru sana kwa fursa ya kukuabudu na kulipokea neno lako na kuwa tayari kukutana na wewe, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakupa utukufu wote. Tunakushukuru Bwana. Sasa tunatoa sadaka kwako kama ishara ya shukrani zetu na maombi. Upendezwe na sadaka hizi. Sio vitu vya mwilini tu tunavyotoa kwako, lakini utusaidie kutoa mioyo yetu na imani yetu kwako Bwana. Tusaidie kujitoa nafsi zetu kupitia sadaka hizi, ili kwamba upokee kilichotolewa hapa leo. Tunakushukuru sana kwa baraka zako. Naomba haya katika jina la Yesu. Amen.